Leo nitaenda kuwaonyesha jinsi ya kutengeneza spiral ya dotted kwa kutumia illustrator. Kwanza utaenda hapa kwenye symbols, utachagua eclipse, utashika shift na alt, uta create cycle yako hivyo. Sitaki fill, kwa hiyo nimetoa fill, kwa hiyo nataka stroke. Hapa nimeweka stroke ya 4. Nikishamaliza nitakuja hapa. Hapa nimeondoa vitu vingine ambavyo sivihitaji, kwa hiyo nimeacha properties. Kama properties ya uione, unakuja hapa kwenye window, then unashuka huku chini mpaka utakapoiona properties. Unaona hii hapa nimeitiki na kwamba iko hapa. Hivi ni vitu ninavyovihitaji. Nikishamaliza nitakuja hapa kwenye stroke, click hapa kwenye stroke, ila pia unaweza ukaja hapa. Kwa vile nimeshafungua hapa kwenye properties, hapa haionekani, kwa hiyo sitatumia hapa hizi stroke. Nitakuja hapa click stroke, then nitakuja hapa, nataka stroke zangu ziwe ni za round, kwa hiyo click hapa, then nitaongeza stroke size 20 ni sawa. Then nitakuja hapa, nataka dash, sina shida nayo, lakini tunaona hapa nimecheck dotted lines. Kwa hiyo hapa kwenye gepu nitaweka ziwe na magepu hivi, then hapa nitakuja kuchagua hii, alafu hapa nitaweka hizo gepu zangu hivi. Nitabonyeza enter. Kisha bonyeza enter, hapa nitachagua reflect, nataka ianzie hapa kuja hivi, ila pia naweza nikachagua hapa nikashika hapa nikairotate ikaanzia hapo. Ikiwa bado iko selected, naweza nikaendelea nikarudi hapa kwenye stroke, nikaongeza gepu. Ikifika labda hadi hapo nimependa, nikaongeza stroke size, then nabonyeza enter. Kwa hapo inakuwa tayari nimeshatengeneza hiyo dotted, lakini sasa nahitaji ziwe ni dotted nyingi. Nikibonyeza hapa, nikija kwenye transform ya hapa, itaniletea effect ninayoitaka. Hapa naweza nikaitransform each, yani kwamba kila kidude kimoja, lakini sitaki hivyo. Nataka nije kwenye effect, nitakuja kwenye distort and transform, nitakuja kwenye transform. Hapa nataka horizontal nipunguze tuseme 93 na vertical iwe 93. Then preview nimeitano, nahitaji copy 30. 16 nahitaji copy 32, 38 ni sawa. Then hapa kwenye engo nakuja sasa kutengeneza hiyo spiral nayoitaka mimi. Unaona hivi, then unakuja hapa utapunguza copy. Na hapa naweza nikashuka hadi 87. Natafuta effect ambayo mimi nitaipenda. 90 ni sawa. 90. Kwa hiyo inakuwa hivi. Inakuwa ni moja hapa 91. Then nita click, nitahitaji copy. Sasa nita click okay. Then naweza nikarudi hapa nika adjust stroke zangu, kwamba nataka stroke ziachane labda hivyo. Then nikaona zimeachana sana, nikazirudisha. Hapo zinarudi kwa straight line hapo. Kwa hiyo nikibonyeza enter, click pembeni. Kwa hiyo hii ndio jinsi ya kutengeneza hizi dotted spiral kwa kutumia illustrator.